Kinachotakiwa hapa katikati ni elimu, kama ambavyo watendaji wameomba. Yaani lazima watu wetu waeleweshwe, na waeleweshaji wa watu wetu ambao wanakutana wakati wote kwenye utekelezaji wa majukumu ni watendaji wa kata. Kwa lazima kwanza watendaji wa kata wapate hizo document kama ambavyo wameomba, lakini baada ya hapo wagani pia warudi kwenye zile kata, maana kuna wagani kwenye kata zetu zote, watoe elimu ya kutosha. Na kwa maelekezo yangu pia kwenye WDC mnaandaa vikao vya kamati za maendeleo za kata kwa ajili ya taarifa za robo ya nne. Kwa kwenye zile WDC zote mhakikishe mnawaalika maafisa kilimo kwa ajili ya kutoa hiyo elimu, na tutapata taarifa ya utekelezaji wa hayo maelekezo kwenye baraza la madiwani. Kwa andaliwe mtu ambaye atatoa mada vizuri, sumukuvu na sheria ambayo tumeanza utekelezaji wake kwenye baraza la madiwani. Kwa maana sheria na idara ya kilimo mshirikiane hiyo kuandaa pepa ambayo itatumia muda mfupi ku create awareness kwa baraza la madiwani ambao tutategemea kulifanya mwezi huu. Baada ya hapo sasa tutaenda kushuka kule kwa wananchi. Lakini hatulengi kutekeleza sheria kwa kuchukua tu. Tunacholenga kile kitu ambacho kimetungiwa sheria sasa kikafanye kazi inavyotakiwa. Mpaka kuja kuchukua hatua ni tumeshindwa kabisa kuyafuta yale yote ambayo yangeweza kumfanya mwananchi asifanye kinyume na taratibu. Masuala ya uanikaji naamini wakieleweshwa, wakaelimishwa, wakasimamiwa, sidhani kama kuna mtu ataenda tofauti. Tumeambiwa hapa na mtaalamu wa kilimo kutoka Wizara ya Kilimo madhara ya sumukuvu, na mmepitishwa kwa ukubwa wake. Sasa kama ambapo sisi tumeelewa madhara ya sumukuvu, ina maana mwananchi naye akielewa ataanza kuchukua jitihada yeye mwenyewe. Wala sidhani kama itafikia hatua mtendaji wa kata uende, si mwanasheria aende. Kinachotakiwa kikubwa ni elimu kwa watu wetu. Mara nyingi wanakiuka taratibu kwa sababu ya kutojua kitu ambacho wanakifanya. Mara chache sana wanafanya kwa kujua, lakini kwa mara nyingi wananchi wanafanya mambo kinyume na taratibu kwa kutojua. Kwa hiyo hili la utoaji wa elimu kwangu iwe na namba moja, kwa umbele namba moja, ndio itatusaidia jitihada zile zote za kuwa na hiyo sheria zikamilike. Lakini kama mnavyojua Gairo, uchumi wa Gairo unategemea kilimo, na tukiweza kukamilisha hii elimu ya sumukuvu ikaeleweka, ina maana pia tutakuwa na chakula hata tutakachokiuza kitakuwa na quality ambayo inatakiwa, na hatutapata madhara kwa hata wateja ambao tutakuwa tunahudumia kwenye maeneo ambayo chakula chetu kinatoka.